Hello guys, welcome back to Kimbweta session. This is Licha. Now tunaendelea na chain rule. Sasa hii chain rule inahusisha na zile function ambazo ni composite function. Kama mnavyokumbuka tunadili na function. Mambo ya fork. Sasa hapa it means kuna na function mbili zimebebana katika function. Sasa tunataka tutafute derivative. Kwa hiyo tunapotafuta derivative tunatumia chain rule. So direct naenda kwenye mfano wa swali. Kwa mfano swali kama hili hapa hili unakuta kuna function mbili hapa. Kuna hii ya ndani hapa na hii yenyewe ambayo umebeba ili swali. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kitu cha kwanza, tunagundua function ambayo imebeba ile swali. I mean hizo function mbili ambazo zimebebana, then tunaendelea kusolve swali kama ambavyo hata wao hapa wameonyesha. Kwa hiyo sasa kitu cha msingi cha kufanya, kwa mfano tuje kwenye swali direct. Kwa mfano swali letu hili hapa. Ili utajuaje? Maana hapa unaona kabisa kuna function mbili ambazo zinaweza zikawa zimebebana. Kwa hiyo tutakayofanya una let, umeona? Let's say kwa mfano tuseme hii ni y maana f of x almost. So let's say tuseme g. Umeona? G iwe sawa sawa, yani una let sasa. Hapo sijaandika tu let, lakini in fact ni una let. Sawa. Sorry, hii my pencil yangu. So kwa hapa tutasema g equals to plus 2x plus 7. Umeona? Kwa hiyo tunajigundua kwamba tumepata function nyingine tofauti kabisa, na ambako hapa nako maana patakuwa sawa sawa na nini? Maana itakuwa y equals to g. Umeona? So hizi ni function mbili ambazo zinakuwa zimebebana. Kwa hiyo tunataka tufanye hapa ni rahisi. Tuna differentiate kila function au then tunakuja tunazidisha yale majibu ili tuweze tupate yani ndio jibu moja sasa. Umeona? Kwa mfano hapa tuta differentiate g with respect to x, na hapa tuta differentiate y with respect to g. Ni hivyo tu. Kwa hiyo it means hapa kitakachotokea sasa itakuwa hivi. So naendelea kwa pembeni hapa. Sawa. Let's say ngoja ndio hapa. Kwa hiyo nita differentiate hii ya juu ambayo nitaandika dg sababu na differentiate with respect to x. Sawa. Itakuwa dg dx itakuwa equals to, tunaanza na hii ni 3 hapa juu. Sawa. Kwa hiyo hii ikiwa 3 maana yake tukitumia ile nini itakuja kuwa 3 x square. Hapa tutabakia na nini? Maana hapa hii ni power moja. Kwa hiyo itakuwa kujumlisha 2, si ndio hivyo? Hapo imeisha. Hiyo huko yote ni constant, kwa hiyo itakuwa imeisha hiyo. Tukija dy dg maana tuta differentiate hii nayo with respect to g. Kwa hiyo itakuwa dy dg tutapataje? Jibu hapo bake hii ni sawa sawa na kuandika g power a half. Umeona? Kwa hii tukileta hivi maana tutaleta hapa mbele itakuja half. Afu itakuja kuwa g hii itakuwa tukiminus 1 itakuwa -1, right? Kwa -1 a half. I mean a half. Sababu 1 minus tupata negative a half. Ndio hivyo. Kwa sasa tunafanyaje hapa? Tunachokifanya tumeshapata. Sasa tunatakiwa tutafute dy dx kama ambavyo tunatakiwa tufanye. Umeona? Hata kupata dy au tupate jibu inachotakiwa tufanye ni tuzidishe majibu ambayo tumeyapata hapa. It means ili tupate dy dx we have to times the product hapa tunayo ambayo ni dg wherever ni dg dx, sorry kama ndiko naona kwa kabo, dg times nazidisha na nini? dy dg. Nadhani tumeelewana. So product zote tunazo hapa. dy dg tunayo, dg dx tunayo, dy dg tunayo. Kwa tunachokifanya ni rahisi tu, tunazidisha dg dx ndio hii hapa ambayo tumepata ni 3x square plus 2. Sasa tuweke mabano hapa ili kuilinda. Afu
dy dg tunapata ngapi na tunapata a half. Tunakuja tunapata a half g, si ndio hivyo? Minus ngapi? Hiyo. Hata lakini kumbuka g ni sawa sawa nini? G ni sawa sawa na hii hapa yote. Kwa maana hapa jibu letu zuri kabisa litakuwaje? Jibu letu zuri kabisa litakuwa ni hivi. Jibu letu zuri kabisa, let's say hapa niandike niweke y tu hiyo sasa. Niweke y, derivative ya y itakuwa ni sawa sawa na baki hapo kwenye g tutasubstitute hapa, tutairudisha. Kwa huku juu kutabakia 3 x square plus 2 over baki itakuwa 2 times mbona hii baki hapa tutapata jibu hili hapa, ambapo then tutaingiza hizo value hapa 3. Hii ni 3 minus plus 2x plus 7. Haya mambo mengine ni ya kimahesabu zaidi, lakini natumaini tumeelewana. Hili ndio litakuwa jibu letu au ndio itakuwa derivative yetu kwenye hili swali la kutumia kwa kutumia nini, chain rule. So hopefully tumeelewana. Kama kuna swali zaidi unaweza kauliza hapo comment. So tuendelee na formula inayofuata. Hello guys, tunaendelea sasa. Hili swali linahusiana na kitu kinaitwa parametric function. Sasa hizi parametric function maana yake tutakachokifanya hapa ni kama ambavyo tulikuwa tumesolve zile composite function, lakini sasa hapa zile equations zinakuwa hazipo, yani zinakuwa zijabebana, ziko tofauti. Excuse me. So zile zinakuwa ziko sehemu tofauti, umeona? Mfano unaona swali kama hili hapa. Umepewa x, sasa let's say hizo equation hizi hapa. X umepewa hii na hii. Sasa hizi tunataka tutafute derivative ya hii. Parameter yetu hapa ni nini? Ni t. So tunachotaka tufanye ni kutafuta dx, yani tuna differentiate x with respect to t na dy with respect to t, then tunakuja tunazidisha zile differentiation ambazo tumezipata kuja kuleta jibu. So nita differentiate hizi in the back end, then nitakuja nionyeshe product, nitazidisha ili nionyeshe jibu. So nimeshapata derivative ya dx dt, dy dt hapa. Sasa ili tupate dy dx ambalo ndio jibu letu kamili tunalohitaji, tukiwa tufuate formula hii hapa, ambayo dy dt tutataka tuzidishe na 1 over dx dt, ambayo itatuletea jibu la mnazofaa. Kwa dy dt tunayo ambayo ni nini? 2t, umeona? Kwa tukizidisha na 1 over dy dx dt ni hapa, ambayo ni 2 minus t plus 1. So hii itatuletea jibu ambalo tunalitaka, sawa? Kwa dy dx kwa ufupi, dy dx dx itakuwa ni sawa sawa na maana itakuwa 2t over 2 t plus 1, ambayo hizi zita cancel, kwa tutabakia na t over t. So hii ndio namna ya kutafuta derivative kwenye parametric equations. Thank you very much. Tunaendelea na namna nyingine ambayo tunadili na sasa hivi tunadili na exponential function. Na exponential function tunazungumzia tunapopewa function ambayo inakuwa ina hii tunasema natural logarithm kwenye hii hapa hii, umeona? Hii ni exponential. Kwa formula yake mara nyingi hii ukidifferentiate inakuwa ipo kama constant number. Yani it means ukidifferentiate hii kutafuta derivative inabaki yenyewe kama yenyewe, haibadiliki chochote kile. Kwa kama una differentiate hii, kinachobadilika ni hichi cha huko juu tu, ndio una differentiate. Yani useme unakichukua hichi unakileta hapa, au una differentiate unazidisha na hii ikiwa vile ikiwa constant. So mfano mzuri ni swali ili hapa. Kwa unaweza kaona kwenye mfano wa swali ngoja umeona. So kwa mfano ukipata swali kama hili ambalo lina exponential function, unatakiwa ufanye hapa wewe kama nilivyosema ile principle kwamba
hichi hapa chenyewe ni kinabakia constant, kwamba hata ukidifferentiate yakibadiliki. So kinachobadilika ni kwa hiyo utakayofanya useme tu let kwamba u equals to make ni 2x power 3 more. Ukishafanya hivyo una differentiate du dx. Then basically kila kitu kinakuja kama ambavyo tulikuwa tunafanya vile, du dx, ambayo du dx hapa tutatuletea jibu gani? Tutatuletea 6 nasema 6 power 2, umeona. Lakini na hii pia tuna differentiate, sababu hapa itakuwa tukishaweka u itakuwa imebakia sawa sawa. Sasa hii itakuwa imebakia sawa sawa na hii power u, ambayo nayo ni function nyingine ambayo nitakiwa tu differentiate, umeona. Kwa hiyo kitakachokuwa itakuwa ni dy du, umeona, ambayo dy du inabakia constant. Tunakumbuka tulisema kwamba hii ukidifferentiate inakuwa ni hivyo hivyo, ibadiliki, umeona. Kwa hiyo ili tupate dy dx ambayo ndio jibu ambalo tunalitaka sasa, lazima tuzidishe du dx times na dy du, ambayo kwa basically ili tupate dy umeona. So kwa hapo tutakachokifanya rahisi tu, du dx ambayo ni hii hapa 6 x per hiyo hapo tutazidisha na e power u, umeona, ambapo basically tutakuja tupate ni 6x square e. Sasa lakini tukikumbuka kwamba u ni sawa sana nini? U sawa sana 2x per 2x cube. Kwa hiyo kujua tena tutakuja tuweke 2x cube. Kwa hii ndio dy dx, au tunakuwa tumetafuta derivative ya exponential function. So thank you very much, hope mmenielewa vizuri hapo. In the next session tukija tumalizia applications za hii differentiation, pia tutamalizia na some methods. So thank you very much.